madhumuni makubwa yalikuwa ni maeneo ya uhusiano kati ya KORAIL na mamlaka ya LATRA kwa upande wa maeneo ya ushirikiano haswa kwenye udhibiti usafiri wa reli, na tumezungumzia kwa ukubwa sana namna ambavyo watatujengea uwezo wa uendeshaji wa reli haswa itakapoanza uendeshaji wa reli yetu ya SGR kwa upande wa TRC. Kwa hiyo ni kikao ambacho kilikuwa kina manufaa sana kwetu, kwa sababu wamejaribu kutuelezea namna ya uendeshaji na namna atakavyotengeneza programu ambayo tutaenda kuifanya tukiwa Korea ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kikao hiki kimekuja na makubaliano kwamba KORAIL itaandaa programu ya wafanyakazi wa LATRA kwenda kujifunza nchini Korea namna ambavyo wanaendesha shughuli za reli haswa za mwendo kasi, na hivyo itasaidia sasa LATRA kufanya udhibiti mzuri katika uendeshaji wa SGR. Pamoja na hayo, mazungumzo yetu yamezungumzia vile vile usafiri wa waya ambao unaitwa cable transport. Ndugu zetu wa Korea wamekubali kwamba tukienda kwenye mkutano wa kimataifa wa miundombinu ya reli, watatupa kidogo mafunzo kuhusu uendeshaji wa cable transport ambao sisi ni jukumu letu, ili sasa kuweza kuandaa kanuni ambazo zitakaribisha wawekezaji katika eneo hilo. Kikao hiki ilikuwa ni muendelezo wa juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza maendeleo ya uchukuzi kwa njia ya reli nchini, na pia ni kutekeleza yale ambayo tuliagizwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mnyambarawa, Waziri wa Uchukuzi, katika kuhakikisha kwamba tunaandaa sasa kanuni zinazohusiana na usafiri wa waya cable transport ili kuvutia wawekezaji katika eneo hilo. In my opinion that the Tanzania Railways future is very prospective and bright. Kiukweli tasnia ya reli nchini Tanzania ina mwelekeo mzuri, kwa sababu eneo ambalo reli hii inapita ni zuri, na ukiangalia namna reli hii imeunganika ukilinganisha na nchi zingine, utagundua kuwa ni rahisi kufanya maboresho na kutanua miundombinu ya reli ukiwa Tanzania. Kuna uhusiano mzuri sana baina ya taasisi hizi mbili, yani LATRA pamoja na KORAIL. Kama unavyojua, sisi ndio waendeshaji wakubwa wa tasnia ya reli nchini Korea, na kwa hapa Tanzania, LATRA ndio mdhibiti mkuu. Tunapata nafasi ya kubadilishana uzoefu wa namna tunavyoendesha tasnia hii kwenye nchi zetu. Hii inaboresha uhusiano wetu hata kwa siku zijazo.